katika hali ambayo si ya kawaida ama tunasema hali ya kushangaza. Tunajua kabisa kwenye mpira kuna vitu vingi ambavyo vinatokea. Kuna swap za wachezaji, yani timu zinabadilishana wachezaji alafu unakuta zinatoa pesa kidogo, au wanabadilishana mchezaji kwa mchezaji alafu biashara nyingine zinaendelea. Sasa kwenye tasnia ya mpira kuna kitu kingine ambacho kimechukua nafasi. Kuna issue ya kubadilishana wanawake. Sasa acha nikuambie kwamba nyota wa klabu ya Real Madrid na timu ya taifa ya Brazil, Eda Militao, ameingia kwenye mahusiano na aliyekuwa mchumba wa nyota mwenzake wa zamani wa timu ya taifa ya Brazil na klabu ya Flamengo, Leo Pereira. Sasa Leo Pereira naye akajiingiza kwenye mahusiano na Caroline Lima ambaye ni mama mtoto wa Eda Militao. Acha nikupe story kamili, iko hivi. Kupitia Insta story ya influencer Taina Castro ambaye aliposti kipande cha video akiwa anacheza tennis na Eda Militao, na baadaye Eda akaenda akaweka comment ambayo ilikuwa inasomeka kwamba my perfect partner, hii ikionyesha wawili hao wapo kwenye mahusiano. Mwanadada huyu Taina Castro ni mama wa watoto wawili ambaye amezaa na mchezaji wa Flamengo ambaye anaitwa Leo Pereira kabla ya kutengana. Lakini Eda Militao naye miezi 18 iliyopita aliachana na Caroline Lima baada ya kumzalia mtoto wa kiume, na sasa Caroline Lima yupo kwenye mahusiano na beki wa Flamengo Leo Pereira. Kiufupi tunaweza kusema kwamba wa Brazil hawa ni kama wamebadilishana wanawake. Yaani mama mtoto wa Eda Militao, Caroline Lima, ameenda kwa Leo Pereira, na mama wa watoto wawili wa Leo Pereira ameenda kwa Eda Militao. Niambie wanangu, hii kwenye kubeti tunahitaji both team to score ama tunaiwekaje hii?